Mchwa na chungu cha sarafu. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo mchwa wawili. Mchwa wa kwanza aliitwa Matumaini na mwingine aliitwa Tamaa. Wawili hawa waliishi pamoja katika msitu mkubwa na kila kitu walifanya kwa kusaidiana, lakini wawili hawa hawakuacha kuwa na misuguano ya hapa na pale, kwa sababu Tamaa yeye alitaka kila kitu kujimilikisha mwenyewe. Matumaini yeye alimwachia Tamaa vitu vyote, kwa sababu Matumaini hakupenda sana kuungombeza mwenziwe. Lakini pamoja na hayo yote Matumaini aliyomfanyia Tamaa, bado Tamaa yeye hakutaka kulidhika. Hivyo akataka kila kitu akichukue yeye, na zamu hii wakapanga kwenda kulitafuta pango ambalo ataweza kutengeneza makazi. Rafiki yangu Matumaini, ninalo wazo zuri ambalo leo litakufurahisha. Hakika mimi mwenzako nimechoka kunyeshewa na mvua kila siku pahali hapa. Hakuna sehemu yoyote ya kuweza kujistiri na jua na mvua. Hivyo yapasa kwenda pamoja kutafuta pango ambalo litaweza kutufaa kwa kuweza kuishi. Bila shaka umo tutaweza kuzaa watoto wengi wasio na idadi, na hakika tutaweza kuwa na himaya kubwa sana na jeshi kubwa. Hiyo ni kweli rafiki yangu, eneo hili halitufai hata mara moja. Limekuwa ni mzigo mkubwa sana kwetu. Na hakika maadui hawa wawili uliowaeleza, mvua pamoja na jua, hakika wanatuathiri kiasi kikubwa. Nakubali, nakubali kabisa, naunga mkono, twende tukatafute pango la kuishi. Matumaini, hatuna muda wa kupoteza sasa, inafaa tuweze kwenda. Matumaini pamoja na Tamaa waliambatana wote bega kwa bega kwenda kutafuta makazi mapya. Hakika walizunguka msitu mzima katika kutafuta makazi hayo. Baada ya kutembea umbali mrefu wakitafuta huku na kule, hatimaye waliweza kuliona pango lililokuwa zuri sana, lililoweza kuwafaa kwa makazi yao. Hakika pango lile lilimpendeza kwa kila aliyolitazama. Moyo wa Tamaa ulianza kumwenda mbio, akaanza kulitamani pango lile ili aweze kulimiliki yeye peke yake, angali wamelitafuta wawili. Matumaini, nikwambia kitu, hili pango nimeliona mimi nikiwa wa kwanza. Na siku zote, yule wa kwanza kufika, ndio mwenye bahati. Hivyo, pango hili ni mali yangu, hivyo alikufai wewe. Nitaishi hapa mimi pamoja na wanangu. Matumaini, nenda ukatafute pango lingine. Hii ni mali yangu sasa. Wewe Tamaa, kwani unavunja makubaliano? Tumehaidiana kuwa twende porini tukalitafute pango ambalo linatufaa kuishi. Tumeshaliona, wewe unasema hili pango la kwako. Kwa nini lakini? Kwa nini Tamaa? Kwa nini Tamaa unataka kujimilikisha kila kitu? Lakini hakuna shida. Mimi acha niende. Nitalipata pango zuri lingine zaidi kuliko hili. Namtegemea Mungu. Hakika ananisikiliza. Wewe umenidhulumu haki yangu. Acha niende. Moyo wa Tamaa ulifurahi sana kwa kuilipata lile pango. Huku Tamaa akimwacha rafiki yake Matumaini akirandaranda huko porini kwenda kutafuta makazi mengine. Oh, hii ni furaha kubwa kwangu. Nimelipata eneo nililokuwa nikilitafuta kwa muda wote. Nitaishi humu pamoja na wanangu. Tutafarijika sana kwa kuishi katika eneo zuri kama hili.
Matumaini aliendelea kutembea bila kukata tamaa, huku naye akitafuta bahati yake, wapi anaweza kupata pango zuri la kuishi. Angali akiwa njiani akitafuta makazi yake, mara ghafla njiani alikutana na chungu kikubwa kilichokuwa kimejawa na sarafu zisizo na idadi. Hakika moyo wa Matumaini ulienda mbio, na hakuamini macho yake kama yeye amepata bahati ya kukutana na sarafu zile zote. Chungu kilichojaa sarafu? Hii bahati kweli. Nitafanya nini fedha hizi? Nafikiria nijenge nyumba kubwa ambayo itakuwa ya aina yake. Bila shaka haya ni malipo kwa uvumilivu wangu. Nahisi wanangu wataishi kwa raha mstarehe. Nimwachie tamaa yeye aendelee kuishi katika pango lake, nami ni zamu yangu ya kuishi katika nyumba ya kifahari. Matumaini alitumia sarafu zote katika kujenga jumba la kifahari. Ufahari wa jumba lile hakuna mtu yoyote aliyokuwa nalo. Hakika hii ilikuwa ni fahari tu kwa Matumaini. Na rafiki yake aliweza kupata habari juu ya Matumaini kuwa na jumba la kifahari. Hakika aliishia kuusimanga moyo wake kwa kukosa subira na kuwa na tamaa. Mimi tamaa yangu imeniponza. Mwenzangu anaishi katika jumba la kifahari, lakini mimi nimesalia kuishi katika pango hili ambalo ikiingia usiku naona kiza kinene.